kijana atibi yes. Karibu sana Eldore. Asante. Umekuja kuharibu wasichana? No, ni wasichana wamekuja kuniharibu. Eh, hapa yeah. Tunaitwa 300 ml Castro. Nimetumwa, nimepigiwa nikaambiwa hapa ndio mambo yenu iko. Hapo tu kuna kila kitu. Tazama tu. Yes. Eh. Kila kitu iko hapa. Iko. In fact ninataka kwa sababu niko na party. Nataka unipatie belea. Hiyo party iko wapi? Iko hapa Langas. Iko hapa Langas. Langas patana na belea. Eh? Langas yenyu ni isa E section. Unaona hapa chini? Belea ni ya watu wa Elgon View. Eh? Sugoi ndio. Unaona hapa juu kwa nevi. Hizo ni za Sugoi. Pande ya juu. Lakini kama ni Langas angalia hapa chini. Hata nilisema watu wa Langas kama mtu akao mnaingia hapa ndani. Eh? Nataka niwaeke yange nje. Hadi? Eh, niwatandikie tu mahali. Hapa no, ni Airbnb. Eh. Eh. So unataka pombe gani? Eh, nipatie pombe. Unajua kuna rafiki yangu anaitwa Kenovia. Eh. Ni mtu anapenda kushigashigwa na polisi. Sijui pombe gani tunaweza pata ile. Hiyo ni kaka yake. Ne? Awachane akunywe kidogo kidogo. Unajua kikunywa mengi anaita polisi. Oh, hiyo ni pombe ukikunywa tayari unashikwa. Anashika hana hiccup? Hiccup. Kuna mwingine anakuwa galaya. Okay. Eh, yule wa kamera. Eh. Yeye akikunywa ni hiccup. Sao. Ni hiyo ni inaweza kuwa pombe gani? Kizungu ni yako. Medio na nikikunywa naongea kizungu. Sawa. Eh, sasa hizi wewe. So, I cannot spell. Ni wasichana ama vijana? Sijajua kama watajilete. Lakini ni wasichana wanataka kupost kwa Instagram. Nitakuhusia hii. Hii inaitwa Belea. Eh, ndio hiyo nilikuwa nataka. Na mkipost kwa Instagram tutak 300 ml legacy. Oh, tu, lazima niseme. Eh. Kwani mnatupea bure? Hii unajua pombe na usianga wasichana ambao wanafanya skin care routine. Hizi ya kila msichana. Oh, hii ni ya bale. Eh. Eh. Basi. Hii ni ya skin care routine. Ehe. Hii ya kila msichana. Na niulize ni pesa gapi? Kuna wasichana wa Guinness. Tuko na Guinness. Yo, na hii ni pesa gapi mbele? 4500. 45? Eh. Hii imekuwa expensive. Wewe fanya skin care routine. Imekuwa expensive kuliko Airbnb. Haina maji mzuri. Eh. Hii imekuwa expensive kuliko nyumba. Fanya aje? Uko na chupa empty. Yenye naweza enda niweke kitu kingine. Hakuna. Atuwekani bachupa hapa. Sasa tukasaidiana aje? Kwa hivyo hiyo toa, hiyo toa. Labda wao ajilete. Customer, kama una pesa sasa hii, rudi kwa nyumba, mdiscuss, mchange change, unipigie hata delivery tunafanya. Tutakuletea. Yaani mnaweza niletea mahali niko? Eh. You can deliver? Eh. Nani ana deliver? Hata mimi ukitaka nikuletee nitakuletea. Yaani unajileta? Eh. Bas. Nijilete. Nijilete. Ndio. Ni gani? Hata tuko na hii kubwa customer. Hii ni pesa gani? Hii ni 12,000. Kwa hivyo hii sasa ni ya kutigiza kila mtu. Eh. Hii moja tunanunua ni watu 17. Eh. Ah, this is what I want. Hii ni ile tunanunua kwa party. Hii ni pesa gapi? Mtoto ana turn 2 years, baba yake anafanya party ya hii. Na unamnunulia ya nini? Ama ni kwa sababu imeandikwa Jameson Sansa and Limited. Eh. Sasa wewe ule? Mimi nimeshukuru. Asante. Kitu nichukue namba. Eh, kuna namba ya delivery pale. 792. Eh. Ukikuwa tu hapa, Eldore tuko hapa Langas. Opposite Starbucks, 300 ml Castle. Na niulize ni huko arao. Pombe zetu ni legit. Eh. Tumefanya nini ya kebu? Atuuzi pombe ya ya mtalo, ya Kariobangi. Niulize, mnakuwa na masaa ya kufuga? 24 hours. Nini mko 24 hours? Kwa hiyo anytime nikitaka. Eh. Ah, thank you. Nimeshukuru sana. Asante sana. Oh, yes. Karibu. Asante. Next time ukikuja lala hata ya kotini. Nitalala. Eh. Yeni. Asante. Thank you. Waambie watu. Eh. Na unitag Instagram 300 ml. Clicka to. Nikulipe na nikutag. Eh. Ani ni shida gani kona? Ni wasimu.